Habari, leo nataka niwaoneshe jinsi nilivyotengeneza hii picha, kwa sababu kwenye comment na kwenye message watu wananiuliza sana ni jinsi gani nimeedit. Hizi hapa ni resources zangu nilizotumia. Hii ni picha ambayo nimesha select na hii ni background niliyotumia. Unaweza ukaidownload tu Google uka search backgrounds, abstract backgrounds. Na hii ni picha ya mchezaji wa basket. Nimeshaifanyia selection. Kwa kawaida mimi huwa wakati sina kitu nakifanya huwa nafanya selection ya picha ili ziwe tayari kwa ajili ya kuedit. Kwa hiyo hapa nitakuja nita create new file. Nikisha create new file, nataka ni ya kuposti Instagram, nataka iwe square photo. Kwa hiyo ni 1080 kwa 1080 ni pixels, ni resolution ni 300 na ni RGB ni bits 8, kwa sababu Instagram na kwenye websites mostly zinasoma 8 bits. Kwa hiyo ukizidisha hapa picha itaonekana kama ina quality. Nikisha click okay, nitakuja hapa sasa nitahamisha tu background hivi. Utabonyeza Ctrl T kuitransform, au utakuja hapa kwenye edit, afu utakuja kwenye free transform. Kwa vile ni smart object ndio maana unaona imekuwa hivi, sababu ni smart object. Nimeiacha smart objects kwa sababu sitaki ipungue quality kadri nitakavyokuwa na transform. Kwa hiyo nitashika alt, nitaidrag pande zote hivi, nitaiweka hapa katikati, hapo katikati, nitaifill. Kwa hiyo nikishaifill hivi nataka iwe hapa. Nikishaweka hivi nitailock kwa kubonyeza hapa, ili ni lock. Cha pili nitakuja hapa, nitachukua picha ya huyu jamaa, nitaiweka hapa. Nataka ni transform na yenyewe, kwa nitakuja edit, afu free transform, nitashika alt ili ni transform pande zote. Kwa hiyo ikishakuwa hapa nita click okay. Then nitaihide kwanza, nitakuja hapa kwenye type tool, nitaandika hi. Nataka iwe nyeupe. Nikishamaliza, hii font niliyotumia inaitwa New Work. Hii ni font tu ambayo nilikuwa na edit kitu kingine. Font ambayo tutatumia hapa inaitwa Buroku. Font ni hapa. Utai click, ni trial tu, sijanunua, ni free. Kwa hiyo nitaifanya iwe kubwa. Nitaondoa hii, ilikuwa ipo kwenye nini tunasema bold, sitaki iwe bold. Nataka iwe kubwa kama 286 hivi, yeah, kama hapo hivi, size hiyo sawa. Pia naweza kuipunguza kidogo hapo, sawa. Nataka iwe kama hii hapa. Kwa hiyo nikishamaliza hapa, kwa hiyo hii picha yetu ya model tutaiweka hapa juu. Tukishaiweka kwa hapa juu, nitaanza kuangalia ni sehemu gani nataka niiweke. Unaona? Nataka ikaeje, kwa nitapunguza opacity ili niweze kudetermine, yani kama hapa niiwekeje. Ukishapunguza opacity utakuwa unaona. Kwa hiyo nataka iwe hapa. Alafu kama nilivyoiweka huu mpira nataka utoke kwa juu ya G kidogo hapa kama hivi. Kwa hiyo nikishamaliza, naweza nikaamua miguu nifiche yote au niache, unaona. Kwa nitakachokifanya, nitashika control, nitabonyeza hii T, nitaselect maneno yote, alafu nitakuja hapa kwenye layer yangu ya huyu jamaa, nitaweka select layer mask. Nikishaweka layer mask, nitarudi hapa, nitachukua brush, nitaangalia opacity iko 100 na flow ni 100. Kuna sehemu nataka nirudishe, kwa hiyo nitaongeza tu opacity sasa. Muona kama hizi sehemu huku zilizokatika nataka nirudishe hapo, sawa. Nataka nichague brush ambayo ni hard.
hiyo hivi. Alafu huku nataka nifute kabisa. Na brush ndogo. Tazunguka karibu. Click hapa mara moja, click na hapa mwishoni hivi. Alafu nitakuja na hii, nataka hapa ionekane kama imeingia kwa huko nyuma, kwa hiyo hivi chapa. Alafu nitabonyeza X ili ni rudi, ni tag hii brush yangu ili niweze kurudisha. Click hapa mara moja, nitakuja na kwa hapa chini nitashika shift, click hapa mara moja. Naam, tag tena niangalie kama kuna sehemu imezidi. Hapa ni click hapa, nataka niparudishe hapa, parudi kawaida. Unaona, kwa hiyo nikishamaliza kilichobaki ni kuweka nini? Kuweka hii inaitwa shadow. Kuweka shadow ni rahisi. Nitakuja hapa, nita click ili nichague picha yangu na sio mask. Kwa hiyo nikishamaliza, kishaona kote kuko sawa, nitakuja hapa, nita click. Unaweza ukaclick hapa ukachagua picha yako, usichague mask. Kwa hiyo nita right click, nitakuja kwenye blending options. Kwanza kuna kitu cha muhimu kuangalia ni direction ya mwanga kwa wakati picha inapigwa hii, na wewe utakaweka mwanga wako elekea wapi. Kwa hiyo kama huyu mtu kulikuwa kuna mwanga unamulika juu, kwa probably kivuli chake kitakuwa kinaenda hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa, nita add hii drop shadow. Kwa nitaivuta kwa chini hivi, lakini sitaki muache sana. Kwa nitaiongezea opacity, nitairudisha hivi juu. Kama uwezi kompyuta yako ina uwezo wa kunene hii, unaweza kutumia hii pamoja na direction hii yengo hapo, kwamba ukichange hivi inaenda upande wowote tu. Kwa lakini mimi kompyuta yangu processor ina uwezo, kwa hiyo nikishika tu hapa naweza nikavuta. Kwa hiyo nitaiongeza opacity hivi, then nitapunguza spread. Hii size na spread naweka ni 0. Alafu nitaiongeza tena kidogo spread. Alafu nitaongeza hapo. Nikishamaliza nitakuja click OK. Then nataka hii shadow yangu kuna baadhi ya sehemu nataka niifute. Kwa hiyo nita right click, alafu nita create layer. Kwamba hii shadow sasa itakuwa siwezi nikaiedit tena, but itakuwa ni layer ya kwenye hiyo picha. Yaani itakuwa ni layer inayojitegemea. Kwa hiyo nikiclick OK, tayari inakuwa ni shadow. Kwa hiyo naweza nikaongeza opacity au nikapunguza. Unaona pale kwenye color naweza nikaongeza au nikapunguza, lakini siwezi nikaedit direction yake tena. Kwa hiyo sasa nikishamaliza hapa, kuna sehemu nilisema nataka nizifute, na sehemu zenyewe ni hizi hapa. Kwa hiyo nita add layer mask, na naweza nikatumia eraser tool, lakini layer yangu naweza nikamess sehemu. Kwa hiyo ili niweze kuedit tena, ndio maana natumia layer mask. Kwa hiyo hapa sasa layer mask yangu ni nyeupe, kwa hiyo ikiwa na hapa mbele front color ni nyeupe, hakuna kitu nitakachokifanya. Ili nifute nitabonyeza hapa au nitabonyeza X ili niweze kutaba. Maana nitafuta hii shadow. Nikishaifuta hivi, na hapa kuna sehemu sitaki iwepo kabisa. Maana kama hapo. Nikishamaliza, kwa hiyo naweza nikaandika sasa neno langu hapa, nitaandika to bounce. Nitaandika bounce, lakini nataka color code iwe hii nitakaweka hapa. Color code ni 54FF00. Nataka ili neno liwake vizuri. Kwa hiyo nita click hapa, nataka liwe herufi kubwa, then nataka nipunguze size hivi, sawa.
Kwa nitaliweka hapa, nitaiweka layer yangu ya juu. Kwa hiyo naweza nikatumia hiyo, lakini font nilikuwa nimetumia nyuma ni hii inaitwa ni hizi compressed font inaitwa inaitwa Heading Pro Trial. Unaweza ukachagua compressed font yoyote nataka tu itoshe hapo. Kwa hiyo unaweza ukachagua heading. Heading nazo font za aina nyingi, unaona. Kwa hiyo nategemea tu nataka kutumia nini kwa saa hiyo. Lakini mimi nimehitaji Heading Pro Trial kwa sababu ni thick, yani ni nene. Kwa hiyo nikishamaliza hapa sasa kazi inakuwa imeshaisha. Sasa ni kuanza kupaint color, unaona. Kwa hiyo nitaitafutia hii picha yangu katikati ni hapa. Hapa ni katikati ya picha, kati ya chini na juu. Then nikishamaliza hapo nitaipandisha juu kidogo hapo. Nikishamaliza sasa nitahitaji kuweka rangi ya mwanga. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa kwanza nitaibadilisha font color iwe ni rangi hii, nita click okay. Nikishamaliza nitakuja hapa kwenye brush, then nita add new layer juu. Nitaandika ni light 1, mwanga wa kwanza. Then nitakuja hapa nitachagua ni soft brush kwa sababu nataka edge zake zisiwe za kali, yani ziwe zimefade. Kwa hiyo nita click hapa, then nitaiweka hapa, nitai transform control T, nataka ya mpaka hapo. Nikishamaliza nataka iwe kwenye linear dodge, lakini nitaipunguza opacity. Unaona hivyo, nitaipunguza opacity. Lakini ukiangalia kuna some lights zinatoka chini kumgonga. Kwa wakati anapigwa picha kulikuwa kuna lights za juu na lights za chini. Lakini lights za chini zilikuwa zina mwanga mdogo kuliko wa juu. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaiconvert to, kwanza nitairudisha kwenye 100 ili baadaye niweze kuiedit. Nitaiconvert to smart object. Kisha kwa smart object sasa ndo nitaipunguza opacity. Kishapunguza nitakuja kwenye filter, blur, Gaussian blur, nataka ni blur kidogo ili ionekane kama light kabisa. No. Nataka ni blur. Nita click okay mpaka hapo ni sawa. No. Nataka niweke mwanga mwingine wa chini. Kwa hiyo nita add layer mask. Alafu nitakuja kwenye brush, nataka sasa hivi rangi iwe ni lakini niipunguze kung'aa. Nita click hapa. Kisha maliza nitakuja hapa kwenye linear dodge. Kisha kuja kwenye linear dodge nitaibadilisha iwe smart object. Then nitaipunguza size kidogo. Control T. Nikishaiweka hivyo nitakuja kwenye filter, blur, Gaussian blur, nitai blur sana ya hivyo, nataka iwe very blur. Then kishamaliza hapo nitakuja hapa kwenye hiyo na saturation kwa sababu nataka nipunguze mwanga hapa. Nitai clip kwenye ile ya juu lights number 2, alafu nitaipunguza mwanga hiyo, opacity iongezeke, mwanga uwe wa giza. Mpaka hapo sio mbaya. Kwa hiyo ukishamaliza mpaka hapo unakuwa umeshamaliza kuedit, lakini kuna baadhi ya vitu utahitaji kuweka, labda mfano logo yako hapa juu. Mi logo yangu ni hii hapa, kwa hiyo tuta drag, nitaiweka hapa. Alafu utaandika na vitu vingine, labda utahitaji handle zako kuziweka, ni wewe sasa. Kwa hiyo hivi ndo jinsi ya kutengeneza poster kama hii hapa. Mwanzoni unapokuwa na edit unakuwa hauna idea, ni ngumu, lakini ukishakuwa na idea at least unakuwa unatengeneza kitu ambacho umeshakifikiria. Kwa hiyo kudesign poster au kutengeneza hizi engaging content inahitaji wewe kwanza uwe na idea. Pitia sehemu nyingi, hizi Pinterest, kuna website nyingi sasa hivi za ma designer kupata inspirations. Pitia Instagram kwa watu waliokuzidi, kwa watu ambao hawajakuzidi. Angalia idea, chukua hata kama ni
aina ya font anayotumia, kajaribu na wewe kutumia, muulize unatumia font gani, hivyo watu ndo wanavyokuwa. Usichoke kuuliza, hata kama hawajakujibu wewe kiposti tu muulize, hata kama hawajakujibu wewe mwambie tu bana, post yako ni nzuri, nimeipenda post yako, lakini naomba unisaidie ni font gani umetumia, au picha kama unapata wapi, au kitu fulani unapata wapi. Kwa sababu Google ni kubwa, yani ni kama unachota udongo wa Moshi wakati ni udongo kwenye dunia moja. Kwa hiyo au unachota udongo wa Kigoma wakati ni udongo kwenye hii ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo design ni kubwa, kuna website zingine yani mpaka usearch jina hivi hauwezi kupata. Mpaka usearch website jina ndio upate labda hizo font ndio upate. Kwa hiyo atakwambia nenda website fulani, unaenda kuisearch website unapata content. Kwa hiyo kufikia hapa ndo jinsi ya kudesign hizi poster, inspirational posters, engaging posters ambazo unaweza ukapata engagement Instagram kwa kutumia Photoshop. Usisahau kusubscribe na kulike na kutana notification na kuweka comment yako. Ni tutorial gani nyingine ungependa ifuate kupitia channel hii? Asante.